Sasa unajiliza kitu gani? Wakati unajua kila kitu kinachoendelea kwa mwanangu. Baba, unaposema asije ndio itazidi kuleta matatizo. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui yule binti wa watu yuko katika hali gani. Hatujui amekufa au la. Ndio maana kila siku baba yako hataki kabisa uingilie hili swala. Unafikiri tunajua natupa. Sharabu nasema. Mama! Mama!